ninaona ni mtu mmoja tu. Sema Bwana Yesu. Yesu, simama. Shikia simama. Mzee, ninapokuangalia ninaonyeshwa kuna ugonjwa kwa tumbo yako. Ninaona ugonjwa kwa tumbo yako mzee. Na uko na shida ya kuzuia makojo. Ndio. Uko na shida ya kuzuia makojo. Hata nimekukojolea mimi wakati niko hapa. Mzee, sijui lakini naona report ya daktari. Ninaona operation imepangwa Kenyatta Hospital. Ndio, nimeambukiwa kitanda. Umeambukiwa kitanda, my God, my God, my God. Ninaona kwa intestine zako kuna kitu imefura kwa mara. Kwa intestine kuna growth ambayo imefura. Na ninaonyeshwa hiyo operation vile ilikuwa inatumwa na vile ilikuwa inatengenezwa. Ilikuwa imepangwa ukienda pale sitaongea zaidi ya hapo. Mungu wangu anakuponya leo. Mungu wangu anakuponya leo. Mungu wangu anapaa anakuponya leo. Nasema Jehova anakuponya leo. Wanapo naamini Jehova anaponya mzee huyo. Wakaboshe katana babuli. Miezi miwili sijawahi kwenda choo. Miezi miwili? Miezi miwili na tumbo limefura. Eh. Mimi sikurangi. Eh. Mimi ukunywa uji kijiko moja. Uji kikombe moja. Eh. Usiku unaisha. Ndio mikono baba. Ndio mikono. Ukiona kuna afya mshukuru Bwana. Eh. Na Mungu ambaye amefanya huyo mzee akuja hapa. Ni Mungu mponyaji. Amen. Wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Yes, Lord. Wewe Mungu uliyeniita. Wewe Bwana ambao umenipea kazi yako. Yes. Wewe ambao umeniaminia Bwana kazi hii. Yes, Lord. Wewe ambao umeniaminia kipawa hiki cha uponyaji. Yes, Lord. Ninakushukuru. Yes, Jesus. Mzee huyu Bwana ameteseka. Yes. Sai Bwana amenionyesha kuna operation iko mbele yake. Yes. Na Jehova ninasikia nikiambiwa katika masikio ya rohoni. Yes. Aliona tu akiopalejiwa anaweza kufa. Mm. Baba ninaona wakiongea na daktari. Yes. Anamwambia nikubalie nirudi nyumbani niongee na watu wangu. Yes. Mwana ninaona mkia ndiye na daktari. Ninaona mkia na daktari akutekelea uje kosi. Mimi mwana mwili ni mwana kana na kona na mwanamke bwana. Oi mwana. Gari mwana ni na watu wa migora maji na daktari. Yes, Lord. Mwadujiyo na ino amengine mwini mwoshe towa kawaida. Yes. Agesha ni anjera ya kuma ni vitale, ni kwa shagi ya dunga taide mwoye na mwoye. Oh yes. Anga ino wana newega umulete mwokole mwako. Yes. Anga ino na mwoye uvoni wakuni. Oh yes. Unaeke uvoni wakunga iwa Israeli. Yes. Lakababuri makazi ya mwoye. Uponye. Lakaburi entele mwoye. Yes. Kama ya talababuri mayata. Yes. Jehova wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hiyo kirodi Mungu imeonekana. Yes. Jehova na mikubwa imejaa kwa tumbo. Yes. Baba yangu ikapotee kutoka saa hii. Ikapotee. Naporudi kupigwa picha apate ripoti njema. Yes. Baba nimekataana na hiyo laini ya kifo. Nimekataana na hiyo laini ya majishi. Baba wacha hii familia ikutambue. Ikutambue Bwana. Wacha hii mama ikutambue. Yes. Baba yangu jitukuze kwa maisha yake. Yes. Jitukuze maana yeye ni mwaminifu. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na Amen. Na ugo baba. Na ugo baba. Mai, karibu mzee. Nashukuru. Karibu sana. Mimi majina yangu naitwa Jesse Jiro. Kuma, kutoka Kiragana. Yes. Nimekuja hapa tarehe niliona. Oi. Ndio mimi huyu. Baada ya maombi ya Jumapili leo nimekuja na nguvu. Haleluya. Patia Yesu makofi mazuri. Ulipotoka hapa mzee, ulienda choo? Ulienda choo. Ah! Yeah!
wanakumbuka huyu mzee Jumapili alikuja hapa akiwa ametoka Kenyatta Hospital. Yeah. Akiwa aendi choo. Na akojoi. Yes. My God. Akalia kwa madhabahu. Yes. Akasema pasa niombe. Laini yangu ya kwenda choo ifunguke. Yes. Na leo ndiye huyu anaenda choo. Yes. Inuka na miguu yako tumwambie Bwana ni asante. Kwa dakika moja patia Bwana makofi. Ukisema thank you Jesus. Thank you Father, we thank you Lord. Tunakushukuru Baba yetu. Tunakushukuru Jehova. Asante maana wewe ndiye mponyaji. Baba watu wengi walilia. Tulimwaga machozi sababu ya huyu mzee. Na amerudi hapa Bwana, roho zetu zimefurahi. Pokea utukufu dadi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.